pole mwanangu. Na mimi sio kama nilikususa babako kululunganya. Yaani kila unapotaka kumfanya hivi, kila ninavyoseti mwanangu bora. Ah baba. Sasa hivi atarudi. Yaani hapo ulivyo commentaje aliko na yeye upala ushamsemama kurudi nyumbani. Hajakula. Sasa hivi atafika hapa. Wewe fanya kumsubiri. Ah, hii hatari. Bora ulivyokuja Semeni. Semeni mimi yani hata cha kusema hapo sikii na mimi mwenyewe hapa nilipo naona aibu. Maana vitu hivyo nilivyovifanya hivyo ilibidi mwanangu nikufuatilie na mimi nimekuwa kama baba yako. Wewe kufanya tu nisamee. Ila bora hata mimi kufanya na kukumbuka. Ah. Hai. Habari? Za kwetu hizi nzuri, si za kwako? Nipo hapa. Tupo. Naona ngeni. Ba, ngeni. Vipi ndani sosi huko? Maana hapa nilipi kawepo. Yaani tumbo kwanza hivi hapa. Kumunyana na, yaani hamna lolote hapa. Ba, kwa nini unafanya kupita? Nani kwa? Abiba. Anna ndo. Onee macho unavyoyaona hivi. Mbona kama anafanana yako? Unatafuta nianze kujielekeza. Mimba uliyoniachia mimba hiyo kijijini tu. Mtoto yule uko muulizia mtoto yule uliokuona nisemesema mtoto Semeni yule ndio huyu. Kafanya kufika, si nilikwambia Semeni wewe atafika? Wewe kweli bibi. Huyu Semeni. Wewe Semeni. Kwani Semeni si nilika wanaongea naye alipika mtwana na simu. Ndio. Sasa huyu mbona ana ndomo? Semeni huyu na ndo maana kafika hapa. Semeni huyu bado tu nusu tusikie kafa. Yaani hii hapa ndo nusu la ya kufanya kufika hivi. Mwanangu huyo saizi ingekuwa msiba. Semeni huyu ndo kuniacha makombo hapa. Semeni aongee. Semeni amekuja, Semeni anaumwa. Wewe bwana wewe tukae hapa Semeni utabidi tukamtibie. Sasa unaanza kujaji Semeni watwala sio Semeni huyu Semeni. Mama Semeni hebu sikiliza kwanza nikwambie kitu. Muda mwingine mtu anipiongea jambo basi wewe ujaribu kumwelewa mtu kitu gani anichi maanisha. Mara ya kwanza mimi kuhusu mtoto nilikwambiaje ndani? Nilipika kwambiaje kuhusu mtoto kuja njini sasa hivi hapa alipika wepo? Kwa nini umeleta sasa hivi hapa? Alikubobo. Ajepa vipi? Na mlipika mmepanga plani? Bwana wewe atakipi kuja? Wewe una ndomo akongea wewe. Baba yako na mimi baba yako. Wewe chukua sigo yako, rudi sigo yako lipika toka. Sitaki mtoto sasa hivi hapa. Chumba chenyewe tunisi kimoja hiki. Unaleta mtoto mkubwa huko. Bora angekuwa macho ayafungu tu, macho aone. Mtoto macho muda wote kongolo. Unakuja kuleta saizi hapa. Unichikitaka ni? Yaani mimi nilijuaje? Vitu hivyo mniacha au mpunguza. Kumbe mambo bado nani? Yaani bado umeona live utataka. Tunichi kiongelea hapa mama Semeni sio yani mkaka ati sio kumuona live. Wewe na mimi tulishakubaliana mara ya kwanza. Mtoto kwanza huyu. Subiri tutikipi pata chumba kingine. Ulete mtoto mkubwa huyu. Mara ya kwanza nilipika kwa pia maneno. Kwani wewe amekufunda nani wewe? Wewe hujafundwa. Wewe ulisi ndo kumsikiliza mume wako unafanya mambo yako ni yataka wewe mwenyewe. Alikaka kufunda wewe nani? Sasa sikiliza nikwambie. Hapa mimi siondoki. Semeni waendi kokote. Wewe ndo babaki kama unaweza. Kwa sababu mtoto nisingepata kwa sababu yako wewe. Mfanye wewe kurudisha ulikotoa. Kama nilikuwa sijawahi ku mimi sina mtoto. Mimi sina mtoto anaitwa Semeni. Huyo nitafute baba yake. Nipijua mimi Semeni uko mtwala. Ni ungia naye kwenye simu. Babu wewe kaidi. Huyu umekuja mdomo ana unasema mtoto wangu mimi mtoto wangu. Huyu Semeni, huyu hapa Semeni tu nitafuta mtu mwingine tumweke hapa ili weje wewe. Mbona wewe ndio maana wewe ana mdomo, mbona mdomo ana? Mdomo anao ameloga ongei. Sasa walipika loga hapa kwa nganga. Hapa kuna nganga wa kumtibu. Acha si babake. Mimi nganga. Mimi nganga. Basa kote kaende wapi? Wewe mwanangu wewe. Wewe fanya kuondoka. Wewe. Kanitafute baba yako lipika toto. Mkoba umekuja na mkoba huu. Angalia mikoba unipokea. Kama amekuja na nyoka ndani. Unacheka. Sio kadi nacheka. Wewe nitafute baba yako. Unalala wewe.
Yani we babu unalala. Nitafute baba yako. Hapa ondoki mtu hapa atoki mtu baba yule hana kitu chwani. Yani nywele unavyokaziona vile haziote kwa sababu hana kitu. Na limezoea kudabuka. Hapa mtoto aondoki na kudabuka bwana wewe unabuki. Hapa uondoke utabaki hapa mgonjo kweli. Ah! Enu ya la kali da ya shehe.